za kuzindua nyimbo mbili Unaweza na Niguze, nyimbo ambazo zimegusa mioyo ya watu wengi na kupewa sifa nchini. Vunjika moyo naja kwako. Ni dhahiri shahiri kuwa umri wa miaka miwili ni wakati wa watoto wengi kujifunza kuzungumza kwa ufasaha na kugundua kufanya mambo. Ila hili halikuwa hivyo kwa Junior Masaki kutoka eneo la Udhiru katika kaunti ya Kiambu, ambaye katika umri huo alikuwa tayari anajua kuiga nyimbo za babake mzazi miongoni mwa nyimbo zingine, na mwishowe kurekodi na kutoa wimbo wake mwenyewe. Licha ya kuwa mtoto huyu hajafikia kiwango cha umri wa kwenda shule, ambao ni umri wa miaka 4 kulingana na mtaala mpya wa CBC uliotolewa na Wizara ya Elimu, mtoto huyu anaweza kutaja aina za rangi zote hasa wakati anacheza. Yellow, green, and blue. Shauku ya Junior na tabia yake ya kipekee haukupita macho ya wazazi wake, ambao wamemchukua kwa umakini zaidi tangia walipogundua kuwa mwanao ana kipaji cha kuimba na kuamua kumpa nafasi ya kukuza kipaji chake. Aidha, Junior alikuwa na bahati sana kupata msanii mfano wa kuiga, mwelekezi na baba wote kwa mtu mmoja. Imekuwa sasa ni kawaida yetu, every evening nikiingia kwa nyumba nachukua box guitar, tunaimba na najaribu kulainisha sauti yake, mambo na key, ajue ile na shift from one key to another. Haijakuwa safari rahisi kwa familia ya Masaki kulea msanii ndani ya mtoto huyu mchanga. Lakini kulingana na Caleb, limekuwa ni jambo la baraka, na bila kujali changamoto ambazo zimewakumba, anamshukuru Mungu. Mostly anapenda slow song, worship songs, na hizo ndio naona kuna interest nazo sana. So hapo ndio alianzia. Lakini after hapo tulikuwa tumedetect something unique na yeye kuhusu uimbaji. Hata akiwa kwa tumbo ya mama yake, tulikuwa akisikia song, mama yake ananiambia alikuwa ana make movement. Junior ni mtoto mchangamfu na mwenye furaha kila wakati, na kama babake anapenda sana kucheza vyombo vya muziki kama gitaa, na mara nyingi utawapata wawili hao wakiimba na kucheza gitaa pamoja. So nikiweka song, kuna some of the song anachagua, unapata ameziimba vile ukiweka song the following day unapata anaimba yote. Ni ulimwengu unaobadilika, na watoto sasa wameweka wazi tofauti kati yao na nyakati za mababu zetu, na kusababisha wazazi sasa kuwajibika na kuwapa nafasi kukuza vipaji vyao. Junior Masaki, ambaye ni mtoto mwenye umri wa miaka 3 pekee, amebobea kwenye ulingo wa muziki wa Injili. Nyimbo zake miwili ya Niguze, Hapo Nilipo, zimepokelewa na wengi.